FM für das Media Burundi. Kufanya pressure bure mama wangu utakuja kufanya pressure tusameane tu yaishi basi maana mimi na bado nakuhitaji sana basi mfano kusikiliza wewe ukishasema tu na mimi ndio hivyo usije sina ujanja yani mko na shughuli ukishasema ndio tena kweli kabisa sikufiti basi acha safari yangu niwe twende tuongee twende basi. Hakuna wafadhali season 1 ndani ya Firdaus Media Burundi. Zingi zingi furi. Mr. Pujenje. Hakuna wafadhali season 1 ndani ya Firdaus Media. Bin Matete. Dajuba lila. Ameanza lini wewe kiwelewele? Ulifanya nini? Hapana, amenipa sana kufanya nini? Sunao, nazaliga kupiga nayo. Hakuna wafadhali season 1. Nani ya Firdaus Media? Burundi.